Somna. Tafadhali hapana tupa msomo manake ndio tunaanza. Unajua leo ya shina tumeanza mapema. Yeah, yeah. Kwa sababu ni show moja ya fun for the first time. Yeah, yeah. Ni show ya fun for the first time. Yes. Ndio tumeanza leo mapema. Yes. So ya wasanii wale wamepoteza maisha yao tunaanza yes. Saa 6 after candlelight. Leo ya shina tumeanza mapema. Tunaingia candlelight. Tuisaidie ya wewe. Nataka nije. Ule anamaliza huku rasa anaitwa Aya baada ngoma moja pete tunakisha kando wetu kusoma yako kwetu na mtume wako karibu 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 baada ya ngoma moja tunakisha ushindo zaidi alafu ndio sasa nianze kuita yes ilikuwa ni wasanii walikuwa wanatoa mchango yao watu wasanii yeah sasa ni wasanii pamoja na fans fans Yes. I remember ya ngoja tike. Ogaje sisi. Binene wale Fred Rapudo. Bana bana Fred bani ndo ni soja. Alafu pia usizao tuko na damanya kisi Fred Rapudo ya Simba. Eh. Eh baba. Omera pesa tele Tony. Ya kisi. Era tepo. Spena breba. Ai, atuwa ndo Tony ndo baba. Kalau orang diri kita ni, dikit sih ni macam pemimpin ni. Yeah, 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 yeah. Aku guna wayasi, aku guna wayno. Total dia ke 16,800. Wapi mukul dia aku? 16,800. Eh, aku. Wapi mukul aku? Aku. 16,800. $17,000. I want to call upon Benten. Ambaye anamaliza sisi kurasa ya artist. Yes. Alafu naingia artist versus Bantena yuko. Bantena yuko. Then we go to candlelight. Kama uko na msoma tafadhali, wewe shikilia msoma kwa mkono. Eh Papa Solo. Papa Solo. Eh shikilia msoma tulete picha. Yaka. Shikilia msoma betoti. Kanga tusobi topi. Yes. Papa Solo. Papa Solo tengeneza hii meza ya candlelight. Alafu tukisha live candle tunaita kivuma kawili tukisha akisha msuma. Hivyo ni program inaenda. Eh Jakabari karibu sana Damaja Kisi. Eh Damaja Kisi amekaa wapi? Nimeona mahali hapa. Where are you? Shikilia kidogo. Shikilia au ni Samia? Yes. Ni kuna kevu muda wasi kama bodi iko msomaji eh wanuke muda wasi muda wasi yes alafu watu hivi tukitoka hapa ni msoma kevu muda wasi ni kama moja tu kevu muda wasi sababu tani wewe era tebu maneno mabaya mama ndio yuko sapo ndio kama gani yes tukiona kando na tumemaliza Sasa naanza kuita VIP tables. Uganda ni kacha, wangi prince, na wanchi ni. Wanchi kone lizi,
Mira, mira, mira.
Yes.
Weka hapa juu hapa juu baraza la mtoto wa Brenda hapa juu hapa ni juu mtoto wa Brenda hapo juu Sheila mtoto wa Sheila haya sawa safiri salama safiri salama safiri salama safiri mtoto yake Sheila mtoto ya Sheila hawa naweka hapa juu yes
mtoto wa Sheila pamoja na bwana ya Sheila wanaweka juu hapa. Yes. Yes. Wengine tuweke chini pale. Odoyo anaweka mtoto Odoyo. Odoyo anaweka pamoja na Odoyo wana ya Sheila wapi duro. Yes. Yeye anaweka juu hapa. Diago Dogdala, Diago Dogdala. Yes. Thank you so much. Odoyo pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana. May God protect you. Aya sister Sheila nasema kujeni na sanda. Wewe ni bwana Sheila. Pamoja na ndugu na mtoto. Tuko na twin one Sandra Dacha. Mama ni asimbu. Wengine tuweke pale chini. Wewe ni asuba. Wewe ni asuba. Dada yake Sheila wanaweka pia kusuma dada yake Sheila. Unaweka msuma, si lazima tuweke hapa sote. Unaweza weka kwa meza hii wake mpaka asubuhi. You can put a what your picture I think you are good, eh? Unaweza weka kwa meza yako tu msuma wako. Ndio sasa tunaanza hivi. Sasa inaanza leo. Kudoka swa kwa yu. Odongo swa ni kwapi? Odongo swa na kwapi? Kwapi? Kaka talanta. Kaka talanta uko wapi? Kaka talanta iko wapi? Pengele jeli una bawa mbono choko. Nataka tuweke mishuma zote kwa meza. Tukumaliza na hii. Aya, tuweke mishuma zote kwa meza. Ukiwa na meza yako weka tu kwa meza. Haziwezi toshea zote kwa meza hii. Itaanza kuungua. Tunaweka kwa meza yako tu. Usizime, weka ibalizike kwa meza hapo. Thank you so much. Weka meza, mshuma weka kwa meza. Marendo. Eh, Odongo suwa, kidutu pati kribani. Sheila. Unajua Sheila alikuwa fan. Fan wa kwanza ilikuwa ni Odongo Sandy alikuwa fan wa kundi kipi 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 ndio charado bango Sheila. Weka msuma sana kwa kaito. Usizime. Weka kwa meza yako. Usizime. Don't put it off. Weka ikuwa kwa meza. You space ni kidogo sitaanza kuchoma meza. Ubosh wanawa. Where are you? Ineto candlelight. Manolish. Manolish wao. Mama yao. Mama yao. Wea ni kwa rafiki wa Sheila. Toa toke. Toke. Yeah. Rafiki ya nii ya nii. Sheila. Toka ni toke. Sheila nani? Sheila Odoyo. Sheila nani? Sheila Odoyo. Uyodi yako kaudi ya kono ni yado. Alright. Nige muda sani kula rafe usiku wa manane pia anaweka candle usiku wa manane sikilia nige wewe nige kwani wewe pia unaweza kusuka baba salon mwingine tuweke mbele tuweke msuma zingine zikiwa kwa meza. Unaona hii itaanza kuchoma mesa hapa. Hii itachoma mesa na hii picha ya Sheila itachomeka. Nadhari ubro wangu. Umaa kubukia miwa gila hivyo. Alright.
DJ iko wapi? DJ, DJ. Papa Solo. Lazaro, ibro wapi? Lawi no dubri goka ukogi na mafeni na mafeni na simamisha kaende. All right, wengine tuweke mishuma kwa meza. Ah, tuweke mishuma kwa meza. Papa Solo, hii mesa itachomeka na pizza ya Sheila yote itachomeka. Yes, Lazaro, unanuka nyama. Hii nini? Hii mishuma itachoma wewe. Okay, sawa, utachomeka. Tolika, tolika. Aye. Uweke mishuma zote juu ya meza tafadhali. Lazima paka hii juu. Itachoma sisi hapa paka kapeta. Ya, tutachomeka hapa kabla tuende gini ya sebu. Tachomeka tuzime hii ya tiju. Hii ya juu tunachoma, tunazima. This is the time that we have to start the evening. Vansi, vansi. Bwana mingini, bwana mingungi. Yes. Vika, eh, vika manchika. All right, tuwa se stima nga abe. Awe papongi, solo stima. Function tunaendelea kama kawaida. Ndio anti live mapesi mungu mtoto. Tusimbe hii tachoma hii yote. Kisikia joto itasikia joto italala. E solo hii itasikia joto italala. Itaju hii nyumba itachomeka. Solo unachoma. Anko Sam. 1K is new. Watu tukae chini tunaenda na program kama kawaida. Our first tonight, guest of the night, Sheila Reja Vibe. Ya Vibe? Sheila likuwa mutu ya Vibe. Yeah. When he said Sheila was mutu ya Vibe. Tafadhali tukae chini, tukae chini. Tukae chini tafadhali. Mana tuko nini? Siya kukomesa. Yeah. Nataka watu ya benga tunazo na benga kwa sababu tumefika hapa sio? MC Ngoe pamoja na team ni fedha hiyo ni kubwa. Team MC Ngoe bila fedha tuko na watch park. Wote lazima turudi kwa benga. Lazima turudi kwa benga. Walumbi ni hapa. Kama ni the problem. Tutatumia kidogo. Atua. Hapo ndio tunaita marafiki zetu. Kuna Uganda CBC, kuna wote. Hapo ndio na fish them inside. Yes. Wacha mimi mimi baradi. Hapo tuko na pon wakati wana shake. Hawatu kona uone pesa sasa. Hadi uone pesa. Wakati wao wana shake wote vita. Uone pesa kwa mdomi. Uone pesa ni wangu. Taka muone pesa na majirani. Goja muone pesa na matulengu. Wakati watu ya unajua mita inachukua muda. Wako setu mbili muda. Goja pesa na matulengu. Sino sino wae. Ala rapudo Freddy Medibatari. Adua nijua mbile pesa. Naona ya msima sima kutoa hii. Tuzima alamu hivyo, tuzima tupande mwena msuma moja peke yake. Ingini wadija kwa 1,000. Msuma moja peke yake. 1,000 sani. Choma hiyo. Kata matati mizo. Watu ya gita. Assist up the evening. After that, we always start it twice. Watu wote wako hapa, uonya ndare, odongo suwa, gema jalamo. Watiche, adeka engineer. Hey, usiope. Tap tap, niseme? Yakisi! Ati? Niseme wepi ya uwa. Takisi. Mimi wananiona kwa system. Watu chama. Dalnado. Uganda sinisi. Ni kwa jula wiki. Hii ni manaki ya uro paoni. Ni kwa jopi ya po hapa. Aberu, aberu, come on. Kimi la wan, Uganda sinisi, Tony. Rapura. Prisinda. Aya, maugunya timo ni mutu biuru, baba biuru. Nataka tunaanza mara moja. Uganda CDC mara moja. Uganda CDC. Huyo ndio nataka muone Manotoni. Manotoni. Yes, baba. Thank you so much for coming tonight. Uganda CDC. Baba, Imanua ni baba. Imanua ni kongi chak na taoni. Moniko na nyatine. Baba, ange teko ni. Ange teko ni baba. Yaonwa miwa formula.
Baba B. Wapi makofi kwa Uganda CBC ladies and gentlemen tonight? Wakati watu ya Geita wanapanga yao. Watu ya Geita ingalo bila baba mama na matento. Ni haone joke pap. Shamba kuro yangu inda biru. Ina ngeni ini ngati inda, ini ngati ema, ini ngati pengani. Ini ngati ema uusa na kudana. Ini nyo tumegite, mago siyefini. Ma koro Uganda CBC ya uwa papo ya one ngoe. Kachel kijo penga. Ilo kuna kwa member. Uganda member ya one ngoe. Kachel kijo penga. Kachel kwa di mini feda. Kachel kwa di aluit pamba. Yes. Mano Uganda CBC. Uganda member. Uganda equity. Walikata kukontribute pesa. Eh, hindi manjiko kata chomera. Sa itu, tupo, duka 1 million. Walikata kukontribute pesa. Bas, Uganda kukontribute pesa. Mano Uganda member. Ha, Uganda member. Uganda equity. Uganda central. Anda liyendi wenye wako wakona mao. Uganda jike nge. Absolutely. Eh, mano liyo. Mano Uganda kukontribute pesa. Thank you so much for coming tonight, my brother. Yes. Thank you. Yes. Member. Yeah. Member, in kinigol mi chango ni sani. You are number one for me. Kinigol mi chango ni sani. Till number, ele kwa page yangu, utapata kwa number. Page yangu kuna till number. No member. Member, or you are number two. Kinigol mi chango ni sani. Ano ni mwane ruwa kina ya jo tube ni jo benga. Odongo sasa pia kwa ndani. Member. Enda kwa page yangu utapata till number. Kwa nipo na kile tu wase. Ele kuja kwa videos nilipost utapata till. Oba oba na kimiti. Ukuku wa kaja tu ndio. Ni rudi kwa kaja tu ndio ni wa kaja. Return. Ah, oba na. Huku ni egesa. Kokomo Victor. Eh, oba wenawa kama usiku aje na jina hilo ni live. Mambo ya chapo hiyo kwa chando live. Mambo ya chapo hiyo kwa chando live. Mambo ya chapo hiyo kwa chando live. Angalia. Mimi na jina kwa team mambo ya chapo hiyo. Mambo ya chapo hiyo. Mara leo ngoja je mwangi. Hapo mari mari mko. Mambo ya chapo hiyo. Time yenye. Ya wana nge time. Atapa na nge cheki tafadhali shika kwa stage. Tupate kizikiti, tupate benga. Tupate benga, tupate benga. Live yako itasikika shauri yako. Sikiza saizi naongeza black label kwa hiyo. Unaongeza nini? Black label. Ini kwa absolutely. We are page. Ona, chisudu muna gine ne muna wiki kima jibini majoko wachono. Ona majoko wachono. Ya wana nge. Enda. Eh? Ora ni nalo ke. Absolutely when you long and lease. Lease alu ngo to. No problem here on my bill. Bali wacha. Sawa. Gas bine. Long and lease. Sawa. Kata solo. Sawa. Yawe. Eh, asemu yoko. Wacha tupate. Beka kidogo baba. Koro fudi. Almost 1 hour be ochopo. Mitu kwa natari. Mwoi, shani kono benga kinugu. Tuko na marafiki wa minifeda. Tuko na marafiki wa ngoe. Tuko na marafiki wa this bamba. Mwana maa kono chake. Gino se moki. Manosi, mwana ngoyele memba. Memba. Kono memba. Neto. Namba unapinya hapo utaona timi kiwa imejaa hapo. Ya appreciate. Alafu peko. Prisinda, karibu sana bila kushauti kuna wasanii bado Fredija Kadongo. Yes, iko ndani ya nyumba. Fredija Kadongo. Yes. Mani ni kuli Fredija Kadongo Badisco. Badisco. Tu eh yomera. Badisco. Eh. Mago eh ngeni Fredi. Apenda neno utaka. Tupodentie. Yes. Imamora ni Fredi. Ngeni Fredi. Yes. Mago joma usipewa. Kikuwa gosi gana mangeni. Baba, kukumusa. Apeko. Mboni ngeni kaa molo chua. Mbono biro yu wago, Sheila molo chua yawa. Ladies. Kama we ni lady, tafadhali. Hebu piga duru. Mene fena. Hey. Sioni nuru ya wasichana. Wasichana.
wasichana lakini wadwa nukua kwa mieliko dutu unyiso wa diri chon unyiso wa diri chon sasawa wadwa nukua miela miela koduka unyiso wa diri chon sasawa magi madwa ni hago ka sache mwami yeliko dutu mungaje ndoto mingi yeliko dutu kare waki yako maudake tonu zizuwa sasawa jakisiri yes sasawa manager kubo galaxy chop Bula ada bula bula tinggi muka tinggi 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 Ago look at ma. Ni yangu niko na yangu hii ya shii. Kwanza ndani ya nyumba ile iteko kubwa ndani ya hii nyumba kushinda yote. Angalieni wenye wako ndani. Wale wamekuwa wakishinda wamesimama na shina. JP Lika. JP what a shina. JP Lika. Thank you so much for Kevin. Thank you so much. Thank you for the table. Wako pale. Era table. Era table. Tena Brenda. Good morning. Ay, hii mesa hii. Wewe. Hiyo ni mesa nzito zaidi. Hiyo stadi hata kwa salio mbi. Wacha tupige ngoma. Sila alikuwa anapenda muziki. Wacha tupige ngoma moja mbili. Niite era table. Hao ndio wanafungulia. Hiyo Mandela Woodborn. Hii ilikuwa ni mesa ya Sila wakati mnaingia. Imepangwa hivi bini ya 15,000-30,000. Liko inaboka. Era table. Baada ya ngoma hii naita era table. Baada hii ngoma hii ngoma ndio alikuwa na perform JB Lika. Pamoja na yule mwingine yule. Alikuwa na perform JB Lika. Rumba peti. Amesema we got up together anapiga. Baada hii tunaita era table. Kwanza mbele ya mesa. Umea nani wangu kwa mweupe sababu mwane na maitu baada hii era table ilikuwa ni mesa ambaye Sila ilikuwa na sumama hivi inashabua na pila madasi ya mamato kusama maitu kabela masi ya mamato kusama kusama kutu masi ya mamato kutu ne jomube gani tunga mwako penyo mama cha mama uyu susiko cha tunga mwako penyo chumwe mwako penyo chumwe mwako penyo chumwe Wahai, Kata jengwa Kira raja kadeu Sasa Let's go Biatom Wanega kwa sicho Bekona wakia hotel hiyo Yomele mawafecho Ya Yikebele miela kake fito wa Ya Yiso wa hiyo
Yes, yeah, I think you can do it.
Tatiana, my
atujakuingilia ningeambia baba chamchap ningekuwa wali kwa wala utani ninge stop kili karibu sana ninge stop tulika kwazo ame ninge stop amasema anajasa tumegia rastiga ubeki 17,000 weka ya juu wambi makofi ya modiko 17,000 kenda shilingi pamiliwezi kiyo na pesa I'm going to go to the hospital. Dani chap niko pamoja tu baba.